Assalamu alaikum, karibuni mapishi rahisi. Leo naonyesha jinsi gani unaweza kupika hizi chicken balls. I hope mtapenda hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama utapenda hii recipe basi usisahau kusubscribe channel yangu na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video, comment hapo chini na share na wenzako ili wapate kufaidika. Pia ni follow Instagram mapishi rahisi na like Facebook page yangu mapishi rahisi. Mwanzo utahitaji kuku. Natumia chicken breast ambayo ni boneless nusu kilo na na blend vizuri mpaka nipate kima ya kuku. Saga vizuri mpaka upate kama hivi unavyoona kwenye video, mpaka kuku yako yote iwe hivi. Weka kwenye bakuli. Ongeza nusu kijiko kidogo pilipili manga ya unga, nusu kijiko kidogo coriander powder, nusu kijiko kidogo tangawizi ya unga, nusu kijiko kidogo kitunguu thomu ya unga, kijiko kimoja na robo kidogo ya chicken masala na chumvi kijiko kimoja kidogo. Changanya vizuri. Na nilisahau kuongeza masala, ninaongeza sahi masala kijiko kimoja kidogo. Changanya vizuri mpaka kila kitu iweze kuchanganyika. Na sasa mchanganyiko wangu uko tayari. Paka mafuta kwenye mikono yako na uanze kutengeneza balls kama unavyoona kwenye video. Mchanganyiko huu utakupa kama chicken balls 20. Nitafanya hivi hivi mpaka nimalize zote na nitaweka kando. Alafu sasa niko na manda za sambusa. Ninatumia hizi ambazo unanunua tayari kutoka supermarket. Kama hautaweza kupata hizi unaweza kutengeneza manda mwenyewe nyumbani. Recipe ya manda tayari iko kwenye channel yangu. Katakata manda yako kama unavyoona kwenye video. Hakikisha kuwa ukatikati kubwa kubwa. Inatakikana iwe ndogo ndogo. Ama kama unataka kufanya kazi yako rahisi, unaweza kuchukua blender kama unavyoona. Chukua manda yako, ukatakata kwa kutumia makasi ama mkono wako. Weka kwenye blender na ublend mpaka upate vipande vidogo vidogo kama unavyoona kwenye video. Kama utafanya design ya kublend, weka manda yako ulio blend kwenye fridge kama dakika 20 kisha ndio utumie. Na kama utakatakata kwa kutumia makasi basi unaweza ukatumia hapo hapo. Na sasa ninafunika kila chicken ball na manda ya sambusa nilokatakata. Nitafanya hivi mpaka nimalize zote. Baada ya hapo
Nachukua frying pan ama karai na ninaweka mafuta ya kukaangia hizo chicken balls. Wacha ipate moto. Kama mnavyoona ninaweka manda kidogo, na ili kujua kuwa mafuta yangu iko tayari. Na kisha ninaweka chicken balls kwenye mafuta na nitapika kwenye moto wa katikati. Kama unaogopa mafuta, unaweza ukatumia kijiko kuweka chicken balls zako ndani ya mafuta. Pika upande wa chini mpaka upate kala nzuri, alafu geuza upike upande wa juu. Hakikisha unageuza mara kwa mara ili chicken balls zako zote ziwe na rangi moja na ziweze kupikika vizuri kwa ndani. Na kama mnavyoona sasa chicken balls zangu ziko tayari. Natoa kwenye mafuta. Na nitaweka kwenye sahani ambayo nimewekea tissue ili iweze kunyonya mafuta yote. Na nitaendelea hivi hivi kupika chicken balls zangu zote. Na sasa kama unavyoona chicken balls zangu ziko tayari. Unaweza ukala na pilipili kama unavyoona, ama ukala peke yake. I hope mmependa hii recipe na mtajaribu kutengeneza. Kama umependa, usahau kusubscribe na kubonyeza kengele itakayokuja baada ya kusubscribe ili uweze kupata kila recipe mpya tutakayopost. Pia like hii video, share na wenzako ili waweze kufaidika. Pia ni follow Instagram na Facebook Mapishi Rahisi. Bye.